ndio number one show wapi? The whole of Africa. Yani hakuna mali pengine utapata rumba inachezwa kama vile sisi hapa. Rumba Bomengo. Tunacheza. Kabisa najulikana kama nyota ya magharibi ya mukipenda na funa na miso. Mimi kila siku huwa wananiita Rumba Maestro. DJ Kiki. Yes. PDG leo yeye think ndo amekula samaki. Unajua amekuwa kiranran sana. Kijana anapanga mambo moto moto. Nasikia July tarehe moja tuko na Mbilia. Mbilia kwa around. So I think anako pale anapanga panga, but I think akiendelea he's going to organize. Yeah, he's just running late. Atakuja. Definitely uko njiani lakini anakuja. Mpenzi mtazamaji pale ulipokumbuka kwamba tunaweza wasiliana. Unaweza ukatutumia request yako pamoja na dedication ama kama una ujumbe wowote ambao ungetaka umfikie mtu yeyote popote alipo. Namba yetu ya SMS ni 22047. Na ukitutumia ujumbe tafadhali tuambie je, wewe ni nani? Unatutazama kutoka wapi? Na tulisema kwamba tunataka kufanya show moja kubwa sana in one of these counties. Kule coast, tulisema tuanze na Mombasa. Tulisema so far ni Mombasa imekuwa ikilead. Yeah. Lakini producer alisema bado challenge is on. Kwa hivyo utuambie una represent which county. The county yenye ita end up na the most votes today. Huko ndio tunaleta sherehe yetu ya rumba. Kwa hivyo ukitutumia SMS please remember to tell us unatoka wapi ama unawakilisha county gani. Kiki, umetupangia je leo? Leo ni Rhumba Bomengo. A lot of coffee pale nimenotesua na nimekatakata coffee kwa playlist. So leo nataka kumficha sana. Coffee. Yeah. Alafu mimi niko na request. Leo pia ningependa ukianza kucheza cheza huko hivyo ukifika nataka Oliver Ngoma. Oliver Ngoma lazima. Oliver Ngoma leo. Niko na mzito nilikuwa naye jana pale Enkare. Akasema leo nikicheza Oliver Ngoma anaitwa Morris. Big up yourself lazima leo. Kwa hivyo leo lazima Oliver Ngoma hivi. Haya basi mimi pia nimeshapeana request yangu kumbuka on our social media platforms. Facebook it's @TV47Kenya, on Twitter @